Nazo zaidi ya familia 200 kutoka kijiji cha Katuk Agoro, kaunti ya Kisumu, zimekosa makazi kufuatia mmomonyoko wa udongo. Aidha, shughuli za usafiri zimekatizwa huku mabomba ya maji yakiharibiwa. Na kama anavyoarifu Laura Otieno, wakazi yao sasa wanazitaka ngazi zote za serikali kupiga jeki juhudi zao za upanzi wa miti ili kurejesha hadhi ya ardhi iliyoathirika. Katika kijiji cha Katuk Agoro, kaunti ya Kisumu, Jennifer Awino anakagua shamba lake. Mizizi ya miti ikining'inia kwenye mashimo haya yenye kina cha mita 3. Jennifer ni mmoja kati ya familia 200 waliosalia wakimbizi baada ya mashamba yao kuathirika na mmomonyoko wa udongo. Sasa nabaki ya kambili. Gali na minai tena gali na minai. Sasa nabaki tu na minai. Hakuna pale mtaenda. Sasa ndio mimi iko na shida sana. Naona shida ya hii gari. Nasumbua roho yangu sana. Tumewacha hii samba, hatulimi. Inabidi hata wakati kama huu. Nakodesa mazamba ya kulima. Na niko na samba, ningekuwa na nafasi ya kulima. Lakini siwezi kulima kwa sababu ya nini? Soil erosion. Miundo msingi mbalimbali ikiwemo mabomba ya maji pia imeharibiwa. Kwa sasa wakazi wanapanda miti ya mianzi ili kudhibiti athari ya mmomonyoko wa udongo. Kwa hivyo tunaomba dam, cut off drain, kupanda nyasi. Sana sana nyasi inazuia kuliko hata hizi miti. Na ikishamea, maji ikikuja inapitia juu ya masi iwezi toa. Tunaona nyasi ni mzuri na bambu. Na maana binadamu hujikuna afikiapo, wakazi wa kijiji hiki wameamua kupanda miti ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa sasa wanaitaka serikali kuwapiga jeki ili kuimarisha mikakati hii. Laura Otieno, runinga ya Citizen, kutoka eneo la Katuk, kaunti ya Kisumu.